Nas. Swali la pili ni kuhusiana sijdatu sahwi. Mathalan, tumesoma hapa kwenye risala hii, lakini mengi tuliyosoma ni mtu amesahau katika vitendo. Sasa ikitokea mathalan kwenye maneno, mathalan mtu kwenye rukuu akasahau, badala ya kusoma adhkari za rukuu akasoma sura Al-Fatiha au akasoma tashahhud kwa kusahau, je, huyo naye jita tusahau kwa kina vipi? Ndio jirani yako atakujibu. Je, mtu akisahau maneno atasujudu sijda tusahwi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Sawasawa, kama kuna hali mbili, amekumbuka ile dhikri ya pale au hajakumbuka. Ikiwa amerukuu alafu akasema akasoma surati Al-Fatiha, lakini akakumbuka akiwa pale pale, alafu akaileta ile subhana rabbia al-azim, anakuwa hana sijda ya kusahau. Na kama akukumbuka pale pale, na kama akukumbuka kwa hatua ile tatu, wakati ananyanyuka akakumbuka kabla hajanyanyuka hajisimama sawasawa, atarudi alafu sijida yake ya kusahau nakuwa baada ya salamu. Lakini kama lakini kama atakumbuka ashafika kwenye nguzo inayofuata, mfano ya itidali, haturudi, na kwa kuwa ni wajibu sijida ya kusahau itakuwa kabla ya salamu, kama walivyotoa maelezo kwenye masala ya tashahudi. Kwa hiyo wajibu zote ziko katika hali kama hii. Umeelewa?